vile viongozi wetu wamesema, kwanza watu wa Kware, poleni sana kwa msiba ambao umetupata hapa. Baba, mimi nataka niseme, Nairobi tuna shida ya polisi. Nairobi kuna shida ya polisi. Sasa hata saa hii baba amekuja kuona watu wake, kwa nini tia gasi inapigwa jamani? Nataka kuomba polisi, hakuna haja ya kuwapiga wananchi ambao hawana hatia. Na tunasema hata kama Koome ameondolewa kama yule msimamizi wa polisi, hapa Nairobi tunataka huyo Adamson Bungei na yeye pia aondolewe. Kwa sababu haiwezekani watu wanawawa kinyama, wanafungwa kama takataka, wanarusha ndani ya maji nyuma ya kituo cha police station, sindio? Kwa hivyo mimi nataka nishukuru vijana wetu ambao wako rada, ambao waligundua jambo hili. Na nasema kama mpaka saa hii bado kuna mili kwa hii maji, kweli kuna serikali kweli? Kuna serikali kweli? Kwa hivyo nataka watu wa Nairobi, vijana oye, Nairobi oye, nataka museme vile ninasema, a people united can never be defeated. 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 Kule Siaya, kule Siaya wanasema no dialogue. Wangapi wanasema no dialogue? Wangapi wanasema no dialogue? Na pia wanasema Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, Ruto. Asante, tuna Wajakoya hapa. Wapi mheshimiwa Wajakoya? Mheshimiwa Wajakoya. Habari ya vijana, wanaambaka sauti leo na tumeweza Raila usimame, mama na Raila usimame. Ni makosa sana, ni makosa sana, ni makosa sana, ni makosa sana. Eh, tulia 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 tulia. Eh, ni makosa sana binadamu kuuliwa na kukatakatwa ni kama kuku. Wananchi hawa vijana sijui kwa nini, angalia wanapigwa na live bullet. Wananchi wetu wanashutiwa na live bullet. Kwa nini mshutu? Kwa nini mshutu mtu na live bullet? Kijana mmoja ameshutiwa hapa sasa hivi. Kijana mmoja ameshutiwa sasa hivi na live bullet. Mimi si watu. Wacheni kupiga watu wa Embakasi live na tu. Nini ndio mtu wa nchi? Na Mungu awabariki, asante sana. Msirudi nyuma. Msirudi nyuma. Amefanya kazi nzuri. Kama sana kama nikimpiga saa 10 ni mbaya. Nimpiga saa 10. Asante kuja kijana, umefanya kazi nzuri, wewe ni shujaa. Mheshimiwa Wajakoya karibu. Jamsia! Bonjour! Ruto ashuke! No dialogue! Hakuna dialogue! Hakuna dialogue! Hakuna dialogue! Sema hapa. Sisi baba tunakutuma. Baba sisi hatutaki dialogue. Sisi kama vijana tumeishi kuhangaishwa. Vijana wanauliwa bure baba. Sisi tunakataa hiyo maneno. Kitu ya mwisho baba. Kitu ya mwisho baba. Mimi nakuomba sana.
tafadhali, tunanyimwa hizi ticket. Tukitaka kusimama kura, wanapatia wakora ambao wananunua ticket. Sisi tunasema tumechoka na kudanganywa. Sasa ni masaa ya vijana, sasa ni masaa ya vijana. Sema, mnanisikiza ama msikii? Mnaona ile kile nitasema ya kwanza? Mwenye alianza hii maneno katika Kenya hii ni baba huyu. Mwingine ambaye aliendelea akachukua ile fimbo ya baba ni James Orengo. Orengo awe mwadhilishi wa haya maneno. Kwa hivyo James C, mimi nasema hivi, mimi nimewaachia James C. Mimi nimekubali kwenda nyumbani, tuachie vijana kazi yao, mchukue hapo. Halo, halo, vijana hapa, unabeba risasi hizi.